Matora ine matiganite county ine ya Bungoma niko mwe magongona ma mathiko macokete kumira ngui na bara iria iratiga andu amwe na ngura ronjuru. Muthenya wa keri kiumia giki kirathira mudrume wikaine ta Musa Mohamed kuma mjini athecirwo na kahiu mugongo thutha wa rumiriria ciama igiri cia uteti kugia ngarari na gukanirira na akiguthukio thibitari-ini ya Elbagon kuria arigitirwo na gucoka kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Bungoma. Mimi jana nimekuwa kwa matanga, nimeenika kwa tent. Kijana akuja kaniita nyuma kaniambia unaitwa hapa. Nikafikiria pengine ni wanasiasa wameingia maneno niamkie mtu kwa kiti. Kufika hivi kiti ya kwanza niliambiwa sistahili kwa matanga. Nikashindwa, kwani matanga ni ya matajiri ama ni ya maskini? Wakaanza kunivamia, nikapigwa na vijana wa governor Wangamati. Unajua siku hizo Wangamati amesema kila mahali matanga lazima watu wapigwe. Maisha yangu iko hatarini. Wale walinidunga kisu na wakanipiga mipini ni watu wanajulikana. Na watu wanatembeanga na governor na wanajitanga ati FFU, fanya fujo uone. Naomba county commissioner, naomba watu wa Bungoma wale wananisikiza, county commander wote wanisaidie. Giko giki na igenyi ingi igicungiriria county commissioner wa Bungoma Samuel Kimiti guthagania giikaro na ihenya gia kamiti ya kugacirithia thayo na nene ya borithi honge-ini itiganite. Our work is any report that we get, we investigate. Na mimi nimesema, tumesema officer yoyote wa serikali ambaye baada ya kwenda kufanya kazi ile amefanywa ametumwa afanye aende aitiche pesa, officer anapatiwa mshahara, na sio askari wote, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni mmoja lakini inasemekana askari wote. Thutha wa giikaro giki meranire kung'ethanira na kuoyagira ikinya ihiu ria kiwatho andu aria megucoka gucugira ngui mathiko-ini. Tumesema kila mtu ako na sura yake na jina lako na kitendo akifanya inachukuzwa kulingana na vile imeripotiwa. Oroho atongoria aria marinyitikaga na mahitia ma gucogera mbeu njithio nao matirihicaga guoko kwa watho. MCS bunge-ini ya Bungoma magikuruhania Governor Wycliffe Wangamati na ngui ici. Nataka tumwambie yeye asifikirie ndiye ana monopoli ya kufanya violence kwa matanga. Kwanza tunasikitika kwa sababu kijana yetu Musa alitungwa kisu kwa mgongo, ametibiwa, ameenda hospitali. Lakini wale watu wametunga kisu yeye walikuwa wanapewa pesa katika gari ya CC wa Rhodes Muhongo, Collins Muhongo. Na haya yote yalifanyika kama apparatus za serikali za security zilikuwa hapo. ACC alikuwa hapo, chiefs walikuwa hapo, mapolisi walikuwa hapo. Nataka niulize hizi afisa zetu za serikali. Je, mnafanyia hii kazi ya security na ubaguzi kwa watu fulani na watu wengine mnawabagua ama namna gani? Kwa sababu haiwezekani magaidi wanatembea kwa matanga kupiga vijana wetu wa hapa town na nyinyi maafande na mapolisi za serikali hamsaidii kutuwekea protection ya watu wetu. Matongoretio ni Juma Nyongesa uria niwe mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya Bungoma. MCA saya riu makiuria minister wa ugitiri Fred Matiang'i kuingirira na kunina ngui ici. Sisi kama viongozi tunasihi vitengo vya usalama mushughulikie hii jambo. Tumeongea nanyi kwa muda, na iwapo hamutachukua action yoyote, sisi kama viongozi pia hatutakaa tu tuangalie vitu ikitendeka jinsi inavyotendeka, na tumeangalia. Girifotera Inoro TV retwa ryakwa ni Victor Kinuthia.